Oya vipi, dawa inatosha au niwaongezee kidogo? Watoto wadogo nalalamika kelele kibao. Eh? Watoto wadogo nasemaje? Tafuteni hela wanangu. Tafuteni hela. Tafuteni nini? Tafuteni hela. Na nawauliza, leo sina motivation. Maisha yangu mimi mwenyewe kuna muda yananichanganya. Kwa hiyo muda ninaopoteza kuja kuambia nyinyi mtafute hela, kama mnaona nyinyi hamfai kutafuta msitafute. Mimi mwenyewe maisha yangu kuna muda yananichanganya. Ila mimi nawauliza, dawa inatosha au niongeze kidogo au nipunguze? Ila kupunguza iwezekani. Labda niwaongezee au nikae hapa hapa. Hela mnatakiwa mtafute kwa namna yoyote ile. Kuna yule anasema, "Oh, yule ana magari mengi, ana hela nyingi yule, ni Freemason." Kuna mwingine anasema, "Oh, yule ameingia Illuminati." Yule wash yule tapeli yule. Yule atakuwa anauza madawa ya kulevya. Yaani nyinyi maskini, mtu akifanikiwa tu kidogo, akiwa na vihela vya kula, basi ni Freemason, ni tapeli, ni muuza madawa ya kulevya. Mimi nimewaficha kazi zangu, michongo yangu, maksudi tu ili mwe mnajitapatapa. Yaani huyu aongee story hii, huyu aongee hii, basi mchanganyane tu. Na nitaendelea kuwachanganya mpaka mtakapokuja kujua kama maisha yangu sio yenu, maisha yangu ni yangu. Tafuteni hela cheni makasiriko. Ukiwa na hela huwezi ukawa na time ya kutaka kujua kazi ya mtu. Yaani ukikaa unaanza unataka kujua kazi mtu anafanya michongo gani, wewe ni mchawi, alafu wewe ni shoga. Watoto wa kike ama shoga ndio wanahangaika kuangalia mambo kama haya. Tafuta hela, ishi maisha yako. Na nakuuliza tena, niongeze dawa, niongeze dozi au nipunguze? Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ai!